umeketi hapo chini, ile wenu mnakaa tu, hamna kazi, umepata D minor, jina lako mwenyewe ni minor. Mimi naitwa Minor. Yes. Na nilikuwa natafuta kazi. Ulipata grade gani? Nilipata D minor. D minor hatuchukui. Hauna hata kichanua ya kuchana nywele, viatu vyako wenyewe haina rangi. Hauna kazi, hauna pesa kwa mfuko, hauna kitu. Hata ujifanye si wewe naongelesha, ni wewe. Hata uamke uondoke, bado shida zako zitakufuata. Energy Radio.